Hatimaye tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba ikiondolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho Tanzania, ambapo ikiwa inafahamika kwa jina la CRDB Cup kwa mwaka 2024, ama michuano hiyo ya CRDB Federation Cup, ambapo ni michuano tumeweza kushuhudia ilikuwa na ushindani mkubwa sana, ambapo hivi sasa ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, na tumeweza kushuhudia dakika 90 kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC, ambapo sare ya kufungana goli moja kwa moja, na michuano hiyo iliweza kutamatika kwa hatua za mikwaju ya penati, na huku Mashujaa FC wakifanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua inayofuata kwa kuweza kuwatoa Simba Sports Club kwa mikwaju ya penati ambayo ni sita kwa mitano. Hivi basi moja kwa moja hadi hivi sasa tunavyoweza kushuhudia ni miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa sana, na hatimaye mambo yamekuwa ni mabaya kabisa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, na tumeweza kushuhudia pia kwa upande wa Simba Sports Club akiwemo Esomba Onana akikosa penati, lakini pia Sadio Kanoti akikosa penati, na hivi basi kuifanya klabu yake ya soka ya Simba kuweza kupoteza kabisa nafasi ya kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua inayofuata, na kuweza kuwapatia nafasi ambao ni Mashujaa FC wakisonga kuingia kwenye hatua inayofuata ya kombe hilo la shirikisho Tanzania kwa mwaka 2024 ama CRDB Cup Federation kwa mwaka 2024. Nini maoni yako kuhusiana na mechi ya leo, ambapo hadi sasa klabu ya soka Simba huenda ni uchovu ambao waliweza kuupata hasa kupitia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo iliweza kuwakosesha nguvu kabisa. Hadi sasa tunaona kabisa wachezaji hawakuwa na ile nguvu kabisa na mshikamano, kwa sababu yote kwa yote tuseme kwamba ndio soka, na dakika 90 ndio mwamuzi. Hatimaye tumeweza kushuhudia mwamuzi ameweza kupatikana, na dakika 90 zimeweza kuonyesha kwamba ni nani mwamba na kwa hiyo penalti imeweza kuamua kwamba Simba Sports Club wameondoka na Mashujaa FC wameweza kusonga mbele zaidi. Endelea kuwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana na masuala yetu ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.